Tazameni nyota ya asubuhi, inang'aa dika ya pendeza. Tazameni nyota ya asubuhi, inang'aa dika ya pendeza. Tumsifu Yesu Kristu milele, amina. Mpendo muumini, sherehe za kifamilia kwenye parokia zetu bado zinaendelea. Kutoka parokia Mtakatifu Francisco wa Asizi, eneo la Kiti, jimbo la Nakuru Jumamosi hii, tutashuka hadi jimbo la Ngong siku ya Jumapili. Tutajiunga na kuinjilisha pamoja na mapadri, watawa na walei katika parokia Bikra Maria Mama wa Mungu kwenye eneo la Embulbul. Itakuwa ni sherehe ya maadhimisho ya miaka 25 ya maisha ya parokia hiyo, yani jubilei ya shaba, pamoja na kutolewa kwa sakramenti ya kipaimara na kutumwa rasmi kwa wanachama wapya wa chama cha wanaume wa Katoliki CMA. Ibada ya misa itaanza saa 3:30 asubuhi ikiongozwa na mwashamu John Obala, askofu wa jimbo Katoliki la Ngong. Jiunge nasi hapa na kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kapuchin TV, tunawapongeza wahudumu na waumini wa parokia Bikra Maria Mama wa Mungu, eneo la Embulbul, jimbo la Ngong, na kuwatakia heri njema na baraka za Mwenyezi Mungu wakiadhimisha miaka 25 ya familia ya parokia yao. Kapuchin TV, tunashuhudia furaha ya injili parokia moja kwa wakati wake. Endelea kutazama Kapuchin TV, kitambulisho Katoliki. Tazameni nyota ya asubuhi, inang'aa dika ya pendeza. Tazameni nyota ya asubuhi, inang'aa dika.